Madhila yake hayasemeki. Ningekuwa na uwezo ningefanya chochote madhali ugonjwa uondoke. Mom, nikimaliza kesho tutakwenda au? Lakini maskini mwanao. Hatuonani. Ninamuona tu akiwa usingizini. Sisemi naye, sili naye, sichezi naye. Uzazi gani huu sasa? Ninakuomba tu unitilie pondo ili angalau huu mzigo wa mama uwe mwepesi. Mimi wajibu wangu kwenu ninautimiza. Je, sinunui chakula? Unanunua bila shaka. Mavazi tunayo. Si majuzi nimekununulia gari jipya? Naam. Emma. Mbona mchache wa fadhila? Dadamu, kila limfikalo mwanadamu ni mpango wa Manani. Wenye vinywa vichafu sipo atalala. Hofu itele mama. Tazama safari ya maisha Neema. Alikuwa hodari asiyeshindika darasani. Alipita vizuri kwa alama za kumezea mate. Lakini tazama mitihani ya ndoa inavyomuumbisha. Si yule Neema mwenye ukakamavu na kujiamini kwa dhati? Siye tena. Yona. Muda huu ulioka, nani anakupikia? Hii ni miaka ya kujipikia?